na watu wote wa Jua Kali, Mheshimiwa Rama, mheshimiwa wetu, mbunge wetu ambaye tunampenda sana. Unajua mbunge wetu ni mtu ambaye ni mtu wa karibu sana na watu na anapigania wananchi. Kwa hiyo tunampenda kwa sababu ya hiyo, na pia anatusaidia sana. Huwa anatukuamua. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Rama kwa kujitolea kwako katika hii safari ya watu ya Jua Kali. Na pia Njoroge ambaye ni political advisor wa governor wetu Susan Kihika, chairman wetu interim, wana Jua Kali wote, Bwana asifiwe. Amen. Asalamu alaikum. Salam. Kwa majina naitwa Waziri Kuria Mwiruri, waziri wa biashara, utalii na utamaduni. Na hii mambo yenu ya Jua Kali katika wizara yangu ambao nimepewa na governor wetu Susan Kihika, na alitutuma na salamu. Mnazipokea salamu zake? Amen. Na akasema yeye ako na nyinyi 100%. Na kama kuna mtu ambaye hapendi kuona watu wakihangaishwa ni governor wetu Susan Kihika. Gavana wetu tulipokuwa tunapigania haki za watu wa matatu 2020 wakati COVID ilitokea, kwa sababu matatu zilitolewa tao na soko na watu wote wakatolewa, alikuwa na sisi kwa hiyo vita. Na gavana hapendi kuona watu wakiumia, na ndio leo hii tangia alipokuwa gavana mumeona town vile imebadilika. Si watu wa matatu si ndio customer wenu? Si wanafurahia? Si hata wanawalipa madeni sasa? Na wakikuja si wanakuta mama wa mboga hapo na mama wa chakula pia hapo, wanakula chakula hapo pia. Ekonomi yetu inakuwa. Kwa hivyo kutoka town na Town East na West, hiyo ni kitu moja. Ndio maana tunaitwa city. Ndio maana tunaitwa city. Kwa hivyo tumekuja hapa na ujumbe wa heri njema na support ya gavana wetu Susan Kihika kwa watu wa Jua Kali, na mkae mkijua gavana wetu Susan Kihika ako na sisi kwa hii vita 100% pamoja na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rama, ambapo hiyo Jua Kali iko kwa constituency yake. Na nashukuru sana kwa sababu hiyo shamba nimeiangalia vizuri hata kwa map. Imekuwa ya marked for Jua Kali. Kwa hiyo si mambo ya kubahatisha tunafanya. Ni kweli ama si kweli? Ni tunapigania kitu ambao tunajua ni ya watu wa biashara na ni ya watu wa Jua Kali. Hiyo ndio kitu ambayo inanifurahisha sana. Na saa hizi sababu tuko na pia na rais mzuri ambaye ako determined kudeal na mambo ya historical injustices za mambo ya shamba. Let us take advantage ya ile mambo katika nchi. Mheshimiwa Rama mwambia amesha approach president on the same issue, na governor wetu Susan Kihika ako hapo, walimu approach pamoja turudishe hii shamba kwa watu wa Jua Kali, kwa sababu kuna kitu moja nimeona saizi town yetu simuona vile inaendelea. Mumeona mahali ambapo watu wengi wa Jua Kali walikuwa si saizi ni magorofa zinajengwa huko Waterback na wapi. Kwa hivyo unaona watu wanakuwa displaced every day. Sababu town inafanya nini? Inapanuka. Na kwa sababu town inapanuka na nyinyi mko mmekuwa earmarked mkwe mahali fulani, ni vizuri tupigane kama vile tu mnaona soko. Sasa mnaona soko iko na viwanja zake. Ni kweli ama si kweli? Haya, si watu ya nguo pale soko wako na soko yao? Hata nyinyi watu wa Jua Kali tunataka mkwe na soko yenu ya Jua Kali. Ndio mtu akitaka kutengenezewa gari, akitaka kupigiwa rangi, akitaka mambo ya nini watu wa wiring, anajua mimi nikienda industry area ama nikienda Lando mahali fulani nitakuta watu wote hapo, na itakuwa one stop shop. Hapo ndio tunaelekea kama county size ama kama serikali dunia yote. Mtu akienda mahali anakuta mtu wa wiring ako hapo, mtu wa kupiga rangi ako hapo, mtu wa kutengeneza gari the general mechanic ako hapo. Yani huduma yote anaipata mahali pamoja. Na hiyo ndio ilikuwa idea. Hiyo kiwanja ilipokuwa inatengwa kando ndio watu wa Jua Kali wakuje. Na kwa sababu zamani pengine watu wanaona kama hapa ni mbali hapo, sasa hizi unaona ni karibu sana, sababu town imeendelea kufanya nini? Kusonga namna hii. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rama kwa sababu ya ile approach umechukua. Na Mheshimiwa Rama ni fighter. Mheshimiwa Rama pia ni mtu wa principle. Mheshimiwa Rama akisema ni yes, ni yes. Na pia no yake pia ni no. Na Mheshimiwa Rama hawezi compromised, hawezi kununuliwa ati abiwe sijui apewe pesa fulani hiyo watu wa Jua Kali wapotelee. Hiyo ni kitu moja na nifurahisha sana. Kwa hiyo tukipigana hivi vita kama county government, tunajua tuko na backing ya MP na tunajua tuko na backup ya wananchi. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Unajua Mheshimiwa Rama ameuliza kama kuna watu wengine watarudi nyuma wanunuliwe. Kama tuko pamoja hivi ni rahisi sana. Na naomba tustiki hivyo nyuma MP wetu na nyuma ya governor wetu Susan Kihika. Na najua tutafaulu, hii shamba itarudi kwenu, na ikisharudi kwenu tutengeneze a modern garage hapo. Sisi kama department ya trade tutenge pesa, tulete pesa hapo, tuifanyie ile infrastructure ambayo mngependa, ndio siku moja mkiangalia nyuma mnasema ile serikali ya Susan Kihika na Mheshimiwa Rama ilibadilisha maisha yenu in a positive way. Hapo sasa. Hivyo sina mambo mengi, kuwashukuru na kuambia kama the CEC
the minister in charge of trade in Nakuru County, tuko na nyinyi 100%, na mimi ndawasaidia kupigana hizo vita. Mimi nimezoea hizo vita town. Kwa hiyo hata hii tutapigana na tuweze kufaulu. Mungu awabariki sana. Okay, mambo ya sasa hapa chenye mnahitaji, hamhitaji kuwa na sijui self-help group. Hapana. Hamhitaji kuwa na CBO. Hapana, mnahitaji kuwa na association. Si ndio? Association yenu. So wakili anakuja kueleza. Wakili anakuja kueleza, lakini pia lazima kuna barua pia mimi lazima niwapatie ya kuwa forward huko Nairobi. Ni kwa Register of Society. Lakini kuna barua lazima mpate kwa Department of Trade. Nataka kuhakikisha, najua mtafanya uchaguzi. Hata si lazima mfanye uchaguzi serious sana. Mweke tu interim office. Wale watu ambao mnaona wako na uaminifu, na wale watu pia mnaona wako na biashara, msichague chairman, treasurer, secretary, mtu ambaye hana biashara kwa hiyo industry yenu. Mchague wale watu ambao wako na interest kabisa kwa industry. Kwa hivyo mchague watu kama hao, na pia watu ambao wamekomaa, na watu pia wanaogopa Mungu. Unajua siku hizi watu wanafanya vitu na nini na njia mbaya. Kwa hivyo mkishafanya hivyo, mkipata hao officials, mimi ndawasaidia tukiwa na wakili kutembea hiyo barabara back on Register of Societies, tukuje na certificate yetu ya jua kali. Mtajiita jua kali what? Tulisema tuta Nakuru West Jua Kali Association. Nakuru West Jua Kali Association. Hiyo siko sawa? Sisi tuwasaidia Mheshimiwa Rama. Kuna barua mimi nafaa niwapatie, nitawapatia. Kwa hivyo wakili akija tuambie vile anataka, sisi tutabackup ile documentation mnafaa mfanye, tutawasaidia. Na pia mnafaa mkuwe na katiba. Katiba ni rahisi sana kuipata. Mkitaka katiba ya wakulima market, na pengine kazi yenu tofauti kidogo sana, lakini mnaweza copy vitu fulani na kutoka hapo mnaweza toa ideas fulani kwa wakulima market ama Nasha, na mpate association. Wakulima market wako na association, Nasha market wako na association. Kwa hivyo mko tayari na mahali ambapo tunaweza toa experience na tulete hapa register chama haraka iwezekanavyo. Within 2 weeks tukue na hiyo certificate, ndio tuweze kupigana hivi na shit. Sikutarajia nipate nyinyi hapa hivi mmejaa. Nilikuwa najua napata representatives. Si mnaelewa kuna kesi iko kotini, na wenye kuweka kesi kotini ni wenye wanasema wako na allotment, na kuna wengine wenye wanasema wako na titles. So kwa saa hii kisheria sio vizuri kuongelelea. Nasema kwa saa hii si vizuri kuongelelea kesi ambayo iko kotini. Ni vile nitaelezea your officials details nikichukua statement zao na nikishaweka makaratasi yao, ndio mtaweza jua ni nini inaendelea. Lakini kesi yenyewe inakuja kusikizwa tarehe 30 mwezi wa 7. Wakati huo tutakuwa tumeweka makaratasi yetu ya jua kali, na nyinyi wakati huo mkuje kotini, ndio koti ione kweli kuna wenyesha. Si ni sawa? Hayo mengine tuache kwa sababu hataki mtu anamwagaga mtama wake mahali kuku ni wengi. Haya. Hapa tumemalizia hapo. Kuna mambo mengine? Association ndio association. Ama niwasaidie. Niendelee. Okay. Mambo ya association mimi nitawasaidia. Kuregister association yenu, mkishanipea officials, nitawatembeza hiyo safari, si ndio? Lakini iko na cost. Interim chairman, iko na cost. Sasa mkubaliane, na ndio chama ikuwe ni yenu. Mkisikia ni 100 mnatoa. Mkisikia ni 200 mnatoa. Ndio hiyo chama isikuwe ni ya mtu mwingine, ikuwe ni yenu. Ama namna gani? Ndio hata kwe watahitaji sana kwenda Nairobi. Ndio wakati tumekuja na hiyo document. Kwa hivyo nasikia umesema utakuwa na mkutano mwingine pale kando, si ndio? Kwa hivyo mjipange, nipe officials tukuje kwa ofisi
tujue ni pesa ngapi itahitajika, mrudi kwao, muambie watoe hiyo pesa, sasa mwanze hiyo safari. Sasa si hapo ni sawa? Ndio mkuwe strong kama chama. Asanteni sana. So ni kama hii mkutano sasa imeisha, si ndio? Kwa sababu wakili amewabrief. Ni kweli pengine wakili haizielezea sana, lakini wacheni niwaambie. Mambo yote ambayo kotini sio vizuri yajadiliwe huku nje. Inakuwa prejudicial. So si vizuri tujadilie mambo ambayo yako koti mbele ya mahakama katika kikao hiki. Itaonekana sisi tunajaribu kufanya uamuzi hata kama jaji akiendelea na kesi. Na unajua wakili, mimi pia ni waziri, siwezi make hizo comments, lakini mwanasiasa anaweza ongea chochote hata lakini sisi tunafungwa, si ni kweli? So nyinyi msijali, vile wakili amemwambia ataendelea kuandamana na officials na atakuwa anawapea brief na wataenda waandike statement pia zao. Amesema hivyo, lazima pia officials waandike statement ya vile ambavyo wanajua kuhusu nini hiyo shamba. Kwa hivyo mtutembee vizuri na wakili, tumfacilitate. Kwa hivyo ni muhimu sana. Sijui kama nikuacha, tutawaacha hapa, muongelee hapa sababu ya mambo ya interim office. Mtupatie ndio hata wakili ajue engage nani officially. Haizi engage nyinyi wote. Naona hapa mko zaidi ya 100. Haizi engage zaidi ya 100. Ana engage officials. Na chama inakuwa na chairman, secretary, treasurer, vice chairman, vice secretary, maybe organizing secretary, youth representative, na mama wako jua kali. Mchague kwa hiyo officials wote, muhakikishe kuna gender representation. Na ikiwezekana kama kuna mtu ambaye amewezeshwa na Mungu kwa njia tofauti. Mnanielewa? Yes. PWD. Muweke pia ndani. So tukue na chairman, secretary, kukuwe na treasurer, kukuwe na vice chairman, vice secretary, kukuwe na organizing secretary, ni wa muhimu sana, na kukuwe na nani mwingine? Youth na kijana asikose. Kwa hiyo maneno yote kusikose jenzi. Si ni sawa? Haya, kuna swali lingine kuhusu chama? Kwa nafikiria tutawaacha hapa chama kuliko uende tofauti mahali pengine. Afadhali si tutoke, nyinyi mkae hapa mtengeneze ofisi. Interim office, mkishapata interim office tujue kama serikali tuna engage akina nani. Kidogo tu kabla kutoka. Yes. Kuna request tunataka kumeka hapa kwa niaba ya Jua Kali. Okay. Tunataka next meeting ikiwezekana wacha tukue na governor wetu. Kuja tusalimie tuweze kumjua. Unajua ni kitu tumekuwa tukikutana hapa lakini hakuna wakati tumekutana. Kwa Njoroge na wewe mmekuwa na mheshimiwa wetu. Kwa hivyo tunataka hata si atukuje atusalimie na yeye atuambie mambo ya ground. Interim chairman amesema anataka next time tukue na governor. Si ni kweli? Yes. Pangeni nyumba vizuri na sisi tuwaletee mdosi.